Banan Oli, Karis, Amarigani. Watch out. Hello. Greetings from the United States of America. Are you getting the greetings? Look at your neighbor and tell them hello. Unajua nilienda nikajua vitu zingine hatufai kusema. Kama water. Si water ndugu zangu. Wara. Hata mimi siitwi Karis. Karis. So angalia mtu mwambie Karis. Yani uzuri. Na nilijua kitu moja. Wewe. America mapenzi ni tofauti na hapa. They love, the hierarchy of love ni tofauti. Kitu ya kwanza kupenda ni mtoto. Kitu ya pili, umbwa. Kitu ya tatu, inchi yako. Kitu ya nne, bibi yako. Mwanaume unakuja mahali, huko chini, huko chini. Sasa tulifanya mistake, tuko na Butita, tunatembea, besti yetu alikuwa na umbwa ngapi mbili. Kamoja kadogo, kingine keusi. Tukamua, tukapigishe walk. Hatujajua Amerika vizuri. Ndiyo usisi, mawalk, na Butita, na umbwa mbili pale. Jamaa akapiga, oh my God, this is a very beautiful family. Oh, really? Hey, mimi sijaitembea tena na umbwa. Lakini pia, wapi makofi ya bamboo? Wapi fiance? Wow, hey, umekaa vizuri. Hey, fiance. Amesema ni wa Uganda. Uganda. Sevo. Thank you. Yeah. Oh, anasema? Nyavo. Wewe usitoe mtu Uganda. Wewe wako wako Githurai sai. Ndiye amefunga hardware. Mimi siwezi hata hizo shashi. Niache biashara, nitawaona sadi. Naonaka na makastoma. Na ukae pale ndio nikujue. Juu umekuwa hapo umekaa kiti ya mbele, anaenda apigishe picha yako. Ule wa Shashir Hardware. Lakini pia, last week, by the way, this is a golden edition. Na nimefurahia this week, I had, this year, last year, I had a golden moment. Kama venye mnajua, mimi, Waititu, na Raila, sisi wote ni baba. I got a bouncing baby boy. Hey! Hiyo kitu ni mzuri. Ni mzuri. Wanaume usiwahi pata mtoto kama ujui bei ya diapers. Hey! Lakini hapo ndio nilijua. If you see a mother, please appreciate. If you are a mother here, appreciate yourself. Wanaume kitu moja, usiyeenda na bibi yako kwa hiyo maternity ward. Delivery room. Hapo ndio utajua bibi yako ni wa lugha gani. Me all through nimekuwa nikijua niko na msichana mrembo kutoka maeneo ya Ukambani, anaongea vizuri. Oh my God, akibeba acha tuingie. Juu mimi nimeanza ku dilate. Hapo ndio nilianza kujua words tofauti. Dilate nini? Nimeanza ku dilate acha tuingie. Akaingia. Sasa niko hapo support. Mwanaume, babe, utatubua. Ikaanza, ndio nilijua kumbe huyu akwangi hata wa Ukambani. Ope baba, ope! Oi, setani! Sasa mimi ndio niligeuka nikakuwa shida. Nikombe, babe, unaongeaje hivi, paka hapa, tweni huyu mtu. Oh, kaki, unatumalisa kaki, Mungu tusamehe. Ilikuwa ni matendo ya sana, baba tusame. Acha amalize niko, hey babe. Ujaini ya pia wewe ni mkisi? Si. Guka yangu alikuwa ametoka kisi. I keep on telling you, pain releases the real you. Itakutoa. Lakini pia also, there was one decision yenye nimefurahia, at least it was revoked. Hii mambo ya timagari zisiingie Wednesday na Saturday. Hey, hiyo kitu pia ilikuwa imeaffect watu, si ndio? So, hiyo decision ilikuwa noma because hawkers at least walikuwa wanapata chance ya kuingia town. Sasa swali yangu ni, hawkers wanauzianga watu wa magari vitu za magari.
So town utakuwa natembea, hoka akona side mirror, akona zile wiper, akona air freshener, na kazi yake ni kugeza ama ukona gari. Brother, iyo forehead inakaa ya filter. Thank you very much, that was my time. Asanteni sana.